Wanaposema nabii akubalike kwao unaweza kunielewa, na tunaposema Tanzania imezidi kusogea mbali, naomba sasa tuanze kuelewana. Ipo hivi, msanii Rick Ross kutoka Marekani na sote tunamfahamu, ameanza mchaka kujiandaa kupanda mlima Kilimanjaro ambao unapatikana hapa hapa kwenye ardhi ya rais kutoka Kizimkazi, na maanisha Tanzania. Rick Ross ameshare video akipiga jaramba la kufa mtu ili ajiweke fit kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa taarifa yako tu, mlima Kilimanjaro ni mlima nambari moja barani Afrika na ndio mlima mpekee mrefu uliosimama bila kutegemea vilele vingine duniani. Na huyu ni Rick Ross, na hapa anatuambia amejiandaaje kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro. I mentioned on a podcast last year we was climbing to the top of Kilimanjaro. It's official. Early 2024 is going down. I got my co-partner Neil, what up? We're getting in the best shape of our lives for this shit. Best shape of our lives. I promise I won't fall out on you motherfuckers. I promise. And guess what? I swear I'm gonna wear my watch. That if I pull that pin on it, in 1 hour the helicopter will be there for us. Anything go wrong, y'all look for Neil Belkin Martinez.